galaccia ni galcia tabo egi khale gudwar mitete noe dani ni fanelle la misa gale ndu fane ville ni jur marto ko lam chai na madu fane oja timbati kaba guddo galaccia ni gal tabo warri qurana da ka qurana wali barbade war hasla sedan war hasla smar sabe warri geri anjabesu war khan kadan de le wali yale arki sane kabe dole wali som simne wan be sharaka ka kha sayada qabda wali kaba tan dibini warri guddo galaccia gal tu warai bisi tabo qura khana egi khale guddo lalle e warri qura akdansa organizing to constituency te na shida wo matu khe sinjir banto kolle ndage amisho waraka interfaith ka bishop sinkejir ka sheikh sinkejir tu ka wan nagadu bate wan election ni khana akdansa guli ae la ak election kan kara dansa kara hakiti kara katiba ti ni to cha amisho wara security ti security ni egi aga yi la mahan ka sirkali security armed deploy security ni ayumida dansa wara legal at galchinafi amo wanenu wenuni fadali isale ole jachu kabdani aka gumini marsabe soda la kifte uji ufida cha yo kano la ufi khesa akribi soda mbaka laftite nagata u kabdi usalama nu chufa irjirti nukha wan naga dubane wan naga hasomne lafte nagato chinuti akidande sirkali le nur kabata kasuma amo naga suni nu muhimu tamisho galati guddo isane galcha kayu marro sadeso nafas na khedetani aka mbunge kenya khesati sawakili awana se uji suni ndanda dande tif na khedetani na maguddo soda kabul leni dafana leni dansa isa wakili mendu bisuni hora bula de bana isa ninjeda galatoma paki wali nu yasin galat kapdan Shukrani ya kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu sababu yeye ndio ako na uwezo na ndio amewezesha sisi kukaa hapa na pia iweza kupiga kura kwa njia ya kipekee ambayo hatujakuwa na shida wowote. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi. Shukrani ya pili ni kwenu kama hustlers ya Saku constituency ambaye mumesimama na mimi, umetembea na mimi na mumenishika mabega mimi kuweza kufika mahali nimefika leo. Wale tuliweza kushindana. Mimi nataka kuwapea kongole ya kuwa asiyekubali kutendwa sio mshindani, na wale wote ambaye waliweza kupigia hao wengine kura lakini hawajaweza kufaulu wote ni watu wangu ambaye nitatembea pamoja kama kiongozi katika hili sehemu ya bunge ya Saku. Ningependa kushukuru sana IBC sababu wameweza kuorganize election mzuri sana, sababu nimeweza kutembea karibu nusu ya polling station ya constituency yangu jana wakati watu wanapiga kura na niliona kila kitu ilikuwa inaenda vizuri. Pia wale vijana wetu wameweza kutumika kama IBC officials to run that election. I really want to thank them and I want to congratulate them. I consider to be a very special effort. Mwisho ningependa kushukuru interfaith ya masheikh na bishop na padri wale wameweza kutushika mkono na kuhakikisha ya kuwa hii election inafanywa vilivyo kulingana na katiba na hakuna mgogoro wowote. Wameweza kuwa referee wazuri. Tazama yale ya mwisho ni kwa security forces wetu ambaye tangu tulianza campaign kama miezi mbili tatu iliyopita na tumepewa askari ya kutosha ya kushika doria na kuhakikisha tunafanya campaign vizuri bila kuwa na uoga ama shauku wowote, na wamefanya kazi vizuri na tunawashukuru na tunawahimiza ya kuwa tafadhali muendelee kuhakikisha watu wa Marsabit wanahitaji usalama na wanaendelea kukaa na usalama na wanakaa pamoja. Kura imeisha lakini watu wa Marsabit lazima tukae pamoja kama ndugu na dada. Lazima kuwe na usalama sehemu yetu. Sio kila wakati serikali inakimbizwa hapa na kujaribu kutuokoa. Lazima sisi tutembee kwa miguu yetu miwili kuhakikisha tunatafuta usalama kwa sehemu yetu. Wale limewashinda sio watu walikuwa ni watu duni. Ni watu ambaye waliweza kutafuta kura vile nilitakwa. Hivyo sasa hakuna mgawanyiko yani watu ya fulani watu ya fulani. Wote ni watu nawakilisha kwa sehemu ya bunge ya Saku. Mimi hakuna mtu mmoja nitabagua sababu haja nipigia. Mimi nitawakilisha wote.